Na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewarai wakazi wa eneo la Mlima Kenya kuzingatia umoja kwa ajili ya ustawi wa kitaifa. Raila aliyekutana na ujumbe wa wazee wa jamii ya Agikuyu na Luo katika kaunti ya Nyeri alisema ufanisi unaweza tu kupatikana endapo umoja na amani utadumishwa. Wakati tulianza hii safari ya bodo, hawa watu hawakuwa na sisi wengi na kulikuwa na vitamini. Nataka kuhakikishia leo Mauti Kenya, mtu yote anafikiria ako na wewe. Ni lazima tukumbuke bwana Raila alisimama, akasimama na Kibaki, amesimama na Uhuru, na anatuuliza tusimame pamoja. Na wale walikuwa hawajasema hajapanda mlima, hii ndio peak ya mlima. Hii ndio peak ya mlima. Na mlima baba umepanda. Tunataka kuona kama Wakenya wote wanakuwa kitu kimoja. Hii ndio sababu tumeleta azimio ya umoja. Tunaeleza vitu ya utu, undugu, umoja, usawa na uzalishaji.